I don't want. God, wana, wana, wana. I want problem always. I don't want peace. I want problems always. God, I'm not going to be a person. Ndenge nini kazi inaendelea huko ndani wenzako wanafanya kazi ingia. Taingia. Iko mlango wa kuingilia. Iko. Lakini wewe aenda huko, wewe aenda basi, wewe unakuja. Nakuja. Sawa. Ngoja. Kazi, kazi ndio kuvuta, si nikute mjengo ni kazi ya kunivuta mjengo. Mjengo ni kitu ya kunivuta. Yaani kazi ya ofisi. Na watu unasomea kazi. Tena baadaye unasomea hiyo kazi ndio nakuvuta tena. Na umesomea hiyo kazi. Ah. Sasa mjengo ndio unanivuta. Acha hizo. Sina haja na hiyo kazi yako. God, I'm